Kando na ule ujumbe Mheshimiwa Rais amenipa wa kuomboleza na familia hii, pia amenipa ujumbe ya kwamba watu wa Trans Nzoia yeye mwenyewe ako anakuja kuwatembelea. Alikuwa amepanga kuwa hapa, nafikiri ulikuwa mwezi wa saba kuelekea mwezi wa nane, lakini sababu ya mambo mengi hakuweza kuja mwenyewe. Lakini amesema kabla mwaka kuisha, yeye mwenyewe anataka aje Trans Nzoia. Vile RC amesema jambo muhimu anakuja kufanya ni kuhakikisha yale mashamba Trans Nzoia hayajapata title deeds, watu wetu waweze kupata title deeds zao. Kufikia sasa tuko na title deeds karibu 10,000 ambazo sasa tutaanza kupeana, na tutatembea mashamba haya yote kuhakikisha watu wetu wanapata hizo title deeds. Sasa mkiniona natembea hapo kwa mashamba, msifikirie ni siasa. Tutakuwa tunafanya kazi kuhakikisha watu wa Trans Nzoia wanapata haki yao, wanapata vyeti vya kumiliki ardhi hii. Wengi waliokaa hapa hawajakuwa na title deeds. Hii ilikuwa settler district na wengi waliingia mashamba ya wazungu. Tunataka kila anaishi hapa Trans Nzoia apate title deed yake. Na next week tutaanzia pale Salama, wale watu wa Salama walio hapa. Leo tu tumekuja kusema pole kwa familia ya profesa, lakini pia tuwahakishie title deed yenu iko tayari. Tutaanzia Salama, mashamba ya Narulingo, Kayos na mashamba hayo yote katika eneo la Endebes waweze kupata title deed zao. Pili, Mheshimiwa Rais anajua tuko na shida ya squatters Trans Nzoia. Na hiyo pia ni kati ya yale anakuja yeye mwenyewe kuaddress, kuhakikisha kwamba wale ambao ni genuine squatters in this county waweze pia kupewa makao. Tatu, anakuja pia kukamilisha miradi. Najua wengi tumekuja na hii barabara, ilitakiwa iwe imekamilika sasa, lakini tumeambia RC na commissioner na team yetu tukaze huyu contractor. Tuataka hii barabara ikamilike kufika Disemba. Tuataka wewe ukitoka Kitale ni madakika tu uko ngambo Uganda unafanya biashara pande hiyo. Tumeona Msangi alipata mama Regina kutoka Uganda. Tunataka vijana wetu hapa pia muende mupate mabibi wazuri kama Regina kutoka Uganda. Na hivi tukisema serikali ya Kenya tunajenga barabara hii hadi Swam border, Rais Museveni anajenga kutoka Kapchorwa pia ako anakuja. Ukienda upande wa Bungoma kutoka Chwele hadi Lwahaha, hiyo barabara tunakamilisha, mbaki daraja kidogo hapo. Tuataka Museveni pia ako anasukuma barabara hiyo kutoka Umbale, tunataka zikutane na ile ya Lwahaha. So that ukitaka kufanya biashara kutoka Chwele madakika tu uko ngambo unafika Mbale, unafanya biashara yako na unarudi Kenya. Tuko pamoja. So hayo ndio kati ya mambo tunakuja kuangazia, mambo ya maji ile ya Kiptogot kwenda Kolongolo. Tumeambia huyo contractor asukume ikamilike, na vile vile tuone how we can extend. Hayo maji ni mengi sana. Tukisukuma yanaweza kuja hadi Molem, tuangalie hata yafike Chepchoina. Watu wetu wapate maji safi. So hayo tutarudi baadaye, leo tu ni maombolezi na tutakuja kwa mambo yale mengine. Kwa mambo ya siasa mimi sitaki niguzie leo, tulikuwa tumesema leo hatusemi siasa hapa. Lakini ndugu zetu Mheshimiwa Weta na Msalia wako hapa, as our big brothers they also owe us ile responsibility kupeana mwelekeo. Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kitui, I'm very happy vile ndugu yetu Mukhisa Kitui ameongea hapa. Yeye pia ana ile azma ya urais, lakini amesema mambo ya coalitions lazima tusifanye peke yetu huko, lazima turudi to consult watu wetu tuweze kufanya pamoja. I want to thank Dr. Mukhisa Kitui for that. Mambo ya kuwa lone rangers, kwenda peke yenu mkipanga mambo without involving everybody, hatutafaulu. Nelson Mandela alisema ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kufika mbali tembea na wenzako. Mimi nimekuwa naulizwa na huyu Msangi,
Umanyava wandase, ande wangali, umutai. None ocha huimashi sarasina. Hawicha bugava na Trans Nzoia na mweta. Mara na mwele ndi si paraho. Sana amanyi ndi haa huleha, ikura ni horat. Lakini no huwewa kako nilano. Korona mumbe ruza amuchive, achena liwe makumbe. Niseme nisiseme. Nitoboe nisitoboe. Mimi nimesema mwami msangi sendema vugava na Trans Nzoia ta. Mimi nitakuja Trans Nzoia wakati ukifika, nitatembea na Natembeya na watu wa Trans Nzoia tuweze kupanga mambo. Kazi yangu kubwa si kuja kutafuta kiti hapa nyumbani. I know we have a strong team. Kazi yangu kubwa mimi nataka nitafute hawa ndugu zangu. Mimi nitatembea hapa na Natembeya, niende Bungoma nitafute mheshimiwa Weta. Niende kule nitafute mheshimiwa Musalia, nitafute Oparanya kuhakikisha serikali ijayo watu wetu tusiachwe nyuma. Tusiachwe nje ya serikali liwe liwalo.